Nataka tuondokane na tatizo la maji hapa Ngudu mjini mwaka huu. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, kazi inafanywa na halmashauri pamoja na shirika letu la Kashuasa imeshatoa maji kutoka Lugeye mpaka Mhalo kwenye tangi la Mhalo. Wamebakiza mita 600 kati ya kilomita 7. Tunategemea kipindi cha miezi 6 maji yatafika hapa na kutatua tatizo la maji kabisa. Ngoja kabla niondoke. Umesema katika muda wa miezi 6 maji yatakuwa yamefika hapa. Kubaliane mimi na wewe miezi 6 tu ya. Tumepata maji, shida imeisha. Sasa hivi sisi mwanangu tunashukuru kupata maji. Zamani maji yalikuwa ya shida kweli. Yaani tulikuwa tunayapata mtoni. Yaani unatoka saa 11 asubuhi, kurudi saa 4. Ndio unapata maji. Kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hizi kumepunguza tatizo la ukosefu wa nyumba za kuishi kwa watumishi wa halmashauri. Ngombe itakuwa ni vizuri hizi nyumba ama mkaziweka fence kwa pamoja au mkaweka fence kwa maana ya nyumba kila unit moja moja. Sambamba na hilo ni vizuri mkapanda miti. Kwaambia kwamba umekosea bwana wewe kuweka maji ya kuvuna hapa. Ukimsikiza waziri mkuu, ukimsikiza rais, viongozi wetu wote wanazungumzia habari ya uvunaji wa maji. Kazi zilizofanyika katika awamu hii ya kwanza ni kujenga tabaka gumu la zege, pia ujenzi wa choo cha wasafiri pamoja na jengo la abiria ambalo ndio hili hapa. Eneo la stendi hili lina uwezo wa kuegesha magari 20 kwa wakati mmoja. Pia jumba la wasafiri lina uwezo wa kuchukua abiria 96 pia kwa wakati mmoja. Lengo la mradi huu ni kuendeleza na kupanua mji wa Ngudu ili uweze kutoa huduma kwa wakazi wengi zaidi, pia kufungua mji wa Ngudu kwa kuunganisha na wilaya nyingine za jirani kama vile wilaya za Maswa, Shinyanga na Magu.
Sikii muhimu mpaka ulivyo sasa hivi umefikia 89%. Na tayari kama mlivyoona wakulima tayari wameanza kutumia na wananufaika. Kwa hatu iliyobaki ni ndogo sana ya kuweka mawe, kupangilia kwenye na kukamilisha mfereji mwingine ambao uko upande wa juu. Na tatizo hilo la kutokutabirika kwa mvua katika wilaya ya Kwimba. Moja ni hili ambalo naona wilaya imejipanga vizuri, umwagiliaji. Na ninyi mna hekta karibu 10,000 hapa. Hekta 10,000 mkijipanga vizuri, oh, rasilimali muhimu sana. Mradi wa DASFU ulianza mwaka 2006 wilayani Kwimba. Na mradi huu umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujengea uwezo wa wakulima ambao tunafanya farm capacity building kupitia vikundi, na mpaka sasa tumeunda vikundi 460 vya kilimo na mifugo, ambapo wakulima wanapata mafunzo ya shamba darasa ya ufugaji bora, ambapo baadaye wanaweza kutekeleza kilimo bora kwenye shughuli zao. Pia tulikuwa na miradi ya uwekezaji, miradi ya investment, ambao tulikuwa na miradi mbalimbali, tulikuwa na miradi ya majosho, miradi ya magala, tumejenga masoko, pia tumejenga marambo na ukarabati vibanio kwa ajili ya kuchanjia mifugo. Na aina ya tatu pia ni kwenye kuunda SACCOS kwenye Rural Microfinance, ambapo ndo tuko nayo mpaka hivi sasa, na tunaendelea kwa ajili ya vikundi ambavyo vinajiunga na kuunda SACCOS ambayo itasaidia kwenye mikopo. Thamani ya pesa katika mradi huu imeonekana kupitia manufaa au kupitia mafanikio ambayo tunayaona, na pia kupitia miundombinu ambayo ipo imara kabisa, imesimama na inafanya kazi. Kwa hiyo thamani ya pesa kupitia miradi hiyo ipo, ambapo jumla ya zaidi ya bilioni 1 imewekezwa katika hiyo miradi. Pia ni pamoja na hizo shughuli nzima za mafunzo, shughuli nzima za kuwekeza katika miradi ile, shughuli nzima za mafunzo ya kuona na kutembelea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pia imekava kama hizo power tillers na mashine za kusaga, miundombinu ya kumwagilia, miundombinu ya kuogeshea mifugo, kuna magala mbalimbali yamejengwa. Kwa yote hayo yanaingizwa katika hiyo uwezeshwaji wa kifedha zaidi ya bilioni 1. Utekelezaji wa mradi wa DASFU katika wilaya ya Kwimba umepata mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wakulima na wafugaji kuongeza tija. Wafugaji wa kijiji cha Ilumba wameibua na kutekeleza mradi wa ujenzi wa josho la kuogeshea mifugo, ambapo wenzao wa kijiji cha Mabaraturu wameibua na kutekeleza mradi wa ukarabati wa josho, kujenga bilika la kunyoshea mifugo, pamoja na mradi wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. DASFU katika kufanikisha utekelezaji wa miradi yote iliyoibuliwa na jamii, imekuwa ikichangia 80% ya gharama zote za mradi, huku wananchi wa maeneo husika wakichangia 20% ya gharama zilizosalia kwa kutoa michango mbalimbali ikiwemo nguvu kazi. Tuliupata mwaka 2006. Tukapata kutoka mradi wa DASFU kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Tuliupokea, kijiji kubali, tukaanza na miradi. Baada ya kupokea mradi wa DASFU, mara ya kwanza walitujengea kisima kifupi cha maji. Baadaye kikamilika, tukaanza huo mradi wa ujenzi wa josho. Jamii ilichangia nguvu kazi. Tukaanza ujenzi, wanakijiji wakachimba, tukakamilisha. Mradi baada ya kukamilika umegharimu pesa taslimu milioni 31,760,400, ikiwemo josho, choo, mfumo wa maji, shimo la maji taka. Tuliamua kubuni mradi wa josho ili kusaidia ng'ombe zilikuwa zina madhara, kupe, afya mbaya. Ndio maana tukaamua kubuni mbinu ya kupata josho. Mradi huu umetusaidia kuondoa magonjwa ya mifugo kwa kuogesha kila mara kwa mara. Sasa nimekuja kuogesha ng'ombe
yani uzuri wa kuokesha ng'ombe hapa, ng'ombe wangu walikuwa na kupe wengi. Sasa nilipokuja siku ya kwanza nikaogesha ng'ombe, kupe wakaisha. Alafu walikuwa na manyoya marefu marefu yale yamerefuka. Baada ya pale nyoya hizo zikakatika, zikawa nyoya za nzuri za kuona kwamba hawa ni ng'ombe wazuri. Nikapendelea. Ndama zangu zilikuwa mbaya. Nyoya marefu marefu marefu, lakini nilipokuja hapa kuogesha nikaona kwamba ndama zimekuwa nzuri. Yaani ukiziona kwa mbali unaziona ndama zinameremeta kwa ajili ya kuogesha. Na zamani wakati wa zamani tulikuwa tunaogesha pale Ngudu, nilikuwa naziona ng'ombe zinazoenda kuoga zilikuwa na hali nzuri, afya nzuri kuliko wale tulivyozoea wakati huu wa kupulizia pampu. Yetu kwa kupata mradi wa UNDP wa kutengeneza majiko banifu. Sasa kwenye hili la majiko banifu linatusaidia kupunguza matumizi ya kuni. Faida moja wapo. Ukiachia zile zingine kwamba inatunza moto, usafi, kuondoa mambo ya moshi, lakini hili la kupunguza matumizi ya ya kuni. Sasa hili haliwezi kwenda peke yake hivi kwa sababu bado hata kama ni kupunguza bado kuni zinahitajika. Kwa hiyo tunahamasisha wale wanaotengeneza majiko. Wakati wanatengeneza majiko lakini wajue kwamba haya majiko yatahitaji kuni, ni lazima wapande miti. Tumefurahi sana kwa sababu majiko haya yamekuwa yakitumia kuni kidogo kuliko yale ya zamani. Halafu hata mikaa inatumika na yenyewe kidogo. Halafu hana usumbufu sana namna ya upishi na nini. Vyakula vinaiva haraka tena kwa matumaini mazuri tu. Yale mengine kwanza yalikuwa yanaharibika haraka, ukinunua linachukua hela nyingi kila wakati mara nini. Lakini haya yani naona kama yatakuwa ya kudumu ni mazuri mno. Kwanza nilifika kwenye familia moja nikakuta ile jiko limesha nani hii. Imeshatengenezwa. Baada ya kuliona likanivutia sana na baadaye nikaona kwamba kuna unafuu wa kuni ambazo zinatumika hapo. Ukilinganisha na sasa kwamba tuna hali ngumu ya kuni. Kuni ni za shida, lakini kwa hali kama hii kwa hili jiko nitakuwa na kaunafuu kidogo kwa ajili ya kutumia zile kuni. Kuni chache ambazo nitazitumia kwa ajili ya nani kwa hili jiko si sawa na ambazo nitazitumia kwa jiko lile la mafiga matatu. Huko mnakotoka mnajua changamoto zetu. Namna gani tunalo hilo tatizo la uharibifu wa mazingira. Ukataji holela wa miti ni changamoto kubwa. Kwa hivyo hizi nishati mbadala zitakuwa zinasaidia kukabiliana kwa njia nyingine na changamoto kama hizo. Wenzetu wa REA kuwa na mipango endelevu ambayo itasaidia kusambaza teknolojia ya nishati mbadala vijijini. Ule nilikuwa nimepata mwanzo, yani nimezidi kuendeleza zaidi. Kwa kama nikitoka hapa naweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hiki. Sasa hivi naweza yani kutengeneza umeme nikaunganisha sola nyumba. Nitajitahidi. Angalau mtu anayenunua sola namfungia kwa kupata hiyo huduma. Kwa sababu kule ni giza hamna hata umeme. Kwa jina naitwa Anselm Kaijage, mkuu wa shule sekondari Upamu. Maendeleo ambayo yamepatikana baada ya ujenzi wa maabara, kuna ongezeko kubwa sana la wanafunzi kupenda masomo ya sayansi. Wanafunzi wengi wanakuwa wanajitahidi mpaka inafikia mtu angana uwezo wa kusoma sayansi nyingi bado inakuwa ni wengi. Na hii imetokana na jitihada ambazo tumefanya tangia hapo awali
masomo tulikuwa tunafanyia, tunaifaa, tunanua, tunafanya madarasani. Nikawa nakuta wanafunzi wakawa wanapenda sayansi, na baada ya kupata hii maabara wakawa na mwamko mkubwa zaidi. Nakuwa nikichukua data ambayo kwa tunazo tangia tumeanza kupeleka watoto darasa la tano, kwa mwaka 2011 walienda wanafunzi darasa la tano 9, kati yao 7 walikuwa wanafunzi walichukua masomo ya sayansi. 2012 walienda darasa la tano walikuwa wanafunzi 5, kati yao sayansi walikuwa 2, masomo ya art walikuwa 3. Mwaka jana 2013 tumeweka science wanafunzi 6 walienda kidato cha 5, kati yao 3 walikuwa science na 3 walikuwa upande wa art. Kwa jina naitwa Emmanuel Peter, nasoma katika shule ya sekondari Kipama kidato cha 4. Kwanza kabisa tunashukuru serikali kwa kuwa imetujengea maabara ambayo itatusaidia katika kujifunza masomo ya sayansi hasa kwa vitendo. Matarajio yetu kama wanafunzi, tutakuwa na ongezeko la ufaulu wa masomo ya sayansi hususan biolojia, kemia na fizikia. Pili, tutakuwa na ongezeko la wanafunzi ambao watajitahidi kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu wakati ambapo maabara hatukuwa nayo wanafunzi wengi walikwepa masomo ya sayansi, lakini kwa sasa wengi wao watajihusisha na masomo ya sayansi. Kabla ya kujengwa kwa hii maabara, wanafunzi wengi hawakujihusisha na usomaji wa masomo ya sayansi, lakini kwa sasa ongezeko la wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi ni kubwa. Kwa hiyo serikali kwa ujumla tunaishukuru kwa kujengea maabara. Jina naitwa Grace Tabiru, nasoma shule ya sekondari Kupama kidato cha 4. Napenda kuishukuru serikali kwa kutujengea maabara, kwani sasa hivi tunatumia hiyo maabara kujifunzia masomo ya sayansi, na tunategemea kutakuwa na ufaulu katika masomo ya sayansi. Kila kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya kwenye madarasa, hatukuwa na maabara. Ilikuwa ni rahisi sana kuvunja vifaa na tulikuwa tumebanana sana. Sasa tumepata maabara, tunategemea tutafaulu sana masomo ya sayansi kiujumla. Kwa jina kwanza naitwa Mwalimu Jackson Edward Bedi, ni mwalimu wa hapa wa Butoma Sekondari, ninafundisha somo la Kiingereza. Ya, kwa kweli mafanikio yapo katika awamu hii ya kipindi cha awamu ya 4. Tumeona hapa mazingira yetu mwanzo yalivyokuwa na sasa hivi ni kuna mabadiliko makubwa. Mwanzo tulipoanza na shule hii tulikuwa hatuna hata nyumba moja, lakini kwa hivi sasa angalau tuna nyumba takriban 4. Kwa hiyo hayo ni mafanikio moja hapo. Pia vile katika hizi nyumba 4 zimetusaidia, tumeweza kukaa hapo walimu wengine mazingira karibu. Manake hapo mwanzo walimu wote walikuwa hawaishi hapa karibu, tulikuwa tunatoka mbali na hapa karibia kilomita 7. Sasa kuwahi kazini pia ilikuwa ni tatizo mojawapo. Alafu pili, vile tulikuwa tuna kikwazo kipindi cha masika, mvua ikinyesha mawasiliano yanakosekana. Kwa hiyo unakuta hata siku nzima naweza kawa walimu wasifike kituoni kwa kukatishwa na ile mvua. Kwa hiyo kwa sasa hivi uboreshaji umekuwa ni wa kiwango kikubwa. Awamu hii ya 4 walimu wengi karibia nusu tunaishi hapa shuleni. Kwa hiyo hata kuwahi kazini tumekuwa tukijitahidi, tunawahi kwa wakati, tunafanya kazi pia hata kwa wakati. Maana ilifika kipindi hata muda mwingine wa ziada tunakosa kwa sababu ya kuishi mbali. Mwalimu alikuwa anashindwa hata kujitolea toa hata nusu saa angalau abaki kwa ajili ya kuwasaidia watoto, lakini kwa sasa hivi walimu wako tayari.
wanaweza wakajitolea na kazi zikafanyika vizuri. Kwa tunakubali awamu ya nne, maendeleo yapo na mafanikio pia yapo, sababu hata tukiangalia ufaulu wa wanafunzi kadri ya muda ulivyokuwa toka awamu hizi mbili zilizopita mpaka hii ya nne, kuna mafanikio yanaonekana, ufaulu umeongezeka na pia hata wanafunzi pia mahudhurio yao yamekuwa mazuri kwa sababu ya usimamizi umekuwa ni mzuri. Kitu kingine pia, hata mazingira yanazidi kuvutia kwa sababu panapoongezeka nyumba, hata mazingira yanaonekana haya mazingira watu wanaweza kaishi, sababu mwanzo ilikuwa ni magumu kwa sababu hata nyumba zilikuwa hazipo, kwa hata ile mwalimu kupata moyo kuishi kulikuwa ni mgumu. Ila kwa sasa hivi walimu hata wakija wageni wanafarijika kuishi mazingira haya, wanajisikia na wenyewe amani kuwa wanaweza kufanya kazi. Kwa mafanikio na kubali awamu ya nne kidogo ni makubwa. Jina naitwa Michael Usekwa, makamu mkuu wa shule ya sekondari Kinodia. Kwa kifupi, shule ilianza mwaka 2011 na hapakuwa na nyumba ya walimu, na hii nyumba ambayo ipo sasa imekamilika na tuna mwalimu mmoja ambaye anaishi katika nyumba hii na familia yake. Kwa ujumla, kabla ya hapo tulikuwa na tatizo sababu walimu wote walikuwa wanaishi sentani kidogo kwenye Nyambiti. Kwao kulikuwa kuna umbali kidogo, hasa wakati wa mvua tulikuwa tunapata changamoto kuwepo wa mwalimu katika nyumba. Imetusaidia kwa sababu mwalimu sasa anaishi hapa, kwa hiyo vivyo hivyo inakuwa ni rahisi kwetu kwa sababu ya usalama zaidi. Hata tunapopata wageni wa dharura ni rahisi kupeana taarifa. Lakini la pili, bado tungelipenda ziwepo nyumba zaidi ili kuwezesha walimu wengi zaidi kuweza kuishi katika eneo hili na kuweza kushirikiana ikawa hasa jamii, kwa sababu kama unaona nyumba imejitenga na hatuna makazi jirani. Kwa tungeomba ziongezwe nyumba zaidi ili kuwezesha walimu waweze kuishi zaidi. Na hizi nyumba kwa kweli ni nzuri, zina ubora, zina kiwango, kila mmoja anavutiwa nazo. Mimi ningependa kusema hayo. Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Mazoto Kogoro, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyambiti. Napenda kwa kifupi niweze kuelezea mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha awamu ya nne ya utawala wa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nikianza kabisa na swala la uandikishaji. Swala la uandikishaji limeongezeka kwa 97% ukilinganisha na hicho kipindi cha awamu ya tatu ambapo kulikuwa na uandikishaji wa 80%. Mafanikio mengine ni uongezekaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Kwa mfano, vitabu. Kipindi hicho cha awamu ya tatu uwiano wa kitabu kwa wanafunzi ilikuwa ni 1:10. Lakini sasa hivi uwiano umekuwa ni 1:2. Kwa maana kwamba wanafunzi kitabu kimoja kinaweza kutumiwa na wanafunzi wawili. Swala jingine ni kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi. Kwa kipindi cha awamu ya tatu, ufaulu ulikuwa ni 65%-70%. Lakini kwa sasa leo nikasema ufaulu umeongezeka kwa 90%, kwa maana idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari imeongezeka. Lakini jambo jingine pia ni utoshelevu wa samani. Hapa namaanisha madawati. Kwa mfano tukichukulia mfano wa shule hii, ni kwamba kwa 98% wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati. Ikilinganisha na kipindi hicho kwamba kulikuwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wanakaa chini, hata wengine walikuwa wanakuja na vitu kutoka nyumbani. Awali lilikuwa likitumika kwa huduma za wagonjwa wa nje.
Baada ya hapo kukawa na mabadiliko yaliyopelekea kujenga jengo jingine, kwa sababu kulikuwa kuna upungufu sana wa ofisi za waganga na madaktari kwa ajili ya kutoa tiba. Baada ya lile jengo la awali kuwa na ufinyu wa vyumba kwa ajili ya kutoa huduma, ili jengo jipya ndio lilijengwa lenye vyumba dogo vingi kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya vyumba vya madaktari na waganga, vyumba vya maabara, mapokezi na hatimaye tukapata na casualty ambapo mpaka sasa ndio yanayotumika kutoa huduma hizi za wagonjwa wa nje. Ni mwendelezo wa jengo la OPD ambako sasa kuna vyumba vya madaktari na kuna chumba kwa ajili ya huduma za wazee na zingine ni ofisi kama ya mganga ya muuguzi wa wilaya, muuguzi mkuu wa wilaya, na mwisho kabisa huku kuna ukumbi unaotumika kwa shughuli za vikao na mikutano ya watumishi. Ili liko mahususi kwa ajili ya wagonjwa wanaolazwa wanaohudumiwa na mfuko wa afya ya bima, na pia wengine wanaoweza kulipia wanakuja kulazwa huku kulingana na uwezo wa kifedha. Lina vyumba upande wa kulia ukiingia kwa ndani na upande wa kushoto, au katikati ni nursing station na eneo la mapumziko kwa wagonjwa walipokuwa labda wamechoka kukaa vyumbani na baadhi ya jamaa wanakuja kuwasalimia. Hili ni jengo la ICU, jengo la wagonjwa mahututi ambalo linatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Limeshakamilika na kilichobaki sasa ni kufunga vifaa huko ndani ili lianze huduma. Na kabla jengo hili hatukuwa na kitengo hiki cha ICU kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Kwa hiyo wagonjwa waliokuwa wakipatikana kwa kilazo tu kwenye hizi wodi za kawaida, na wakati mwingine ilikuwa ni shida kidogo kwa kutoa huduma kwa wagonjwa hao. Thank you.